We, Buddha wa. Unatokanga kwa kamera. Na sisi tumekuja hapa leo haswa mimi kama candidate kusema kwamba nimekubali matokeo ile ambayo imetokezana na ile kura ambayo tulipiga jana. Nimekubali hiyo matokeo sababu katiba yetu inatuambia kwamba uchaguzi utafanywa kila miaka 5 na kutakuwa na mshindi na yule ambaye ameshindwa. So sisi tumekubali matokeo. Yes. Na tumekubali kama vichwa vyetu viko juu kabisa. Yes. Kwa sababu tulifanya kila kitu iwezekanavyo. Tulikampain vizuri. Na tukahakikisha kwamba tumefanya kila kitu ya kutuwezesha kushinda. Yes. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu yale ambayo imefanyika. Amen. Ningependa kuchukua fursa hii kuwapongeza wale wapinzani wangu. Mheshimiwa Fernandez Baraza na Mheshimiwa Ayub Savula. Ningependa kuwapongeza kabisa kwa ile kampeni yenu ambayo mlifanya na nyinyi ndio mliibuka ushindi. Sisi hatulalamiki. Ningependa pia kupongeza IBC kwa ile kazi nzuri walifanya. Hakuna kura iliibiwa Kakamega County. Hakuna kura iliibiwa kabisa. Ile kura ambayo ilisabika ndio ilikuwa hivyo hivyo.